kijiji iko nyuma yako. Hawa wengine usidanganywe governor, siasa tutaingia. Sisi tuko. Sisi siasa tuko tutapiga. Lakini hii ya bwana Like Nyanjui, tuko pamoja naye mpaka kwa debe. Muti ya maendeleo ni muti ya maendeleo. Muti ya siasa ni muti ya siasa. Wachana na wale wanaombea huko kwa TV. Hawa ya TV watapewa kwa TV. Na sisi bwana Like Nyanjui, your excellency, mimi sikudanganyi mbele ya hii watu yote. Wakini kidanganya watanikemea. Sisi tuko nyuma yako. Kuazimia ile azimio ambayo unataka, sisi tutakuwa hapo. Na asanti sana, yangu si mingi kwa sababu hata sisimami kiti. Lakini vile mlichagua kama msemaji wa vijana, nikikuja hapa nitasemaga ukweli. Na hakuna siasa. Si mnajua kwa siasa tutafanya. Siasa tutafanya. Sisi tunajua watu wenye watujafanyia kazi. Wanakuja wanacheka leo sisi usiku, mchana wanatuchekelea bado. Sisi tuko pamoja na wewe bwana.